Nasikia maneno ya Nairobi na mimi sina maneno. Leo kulikuwa na issues huko Senate na bado wanaendelea, na tunatarajia kwamba tutapata matokeo kutokea kesho ndio tujue kenye kinaendelea. But ile kitu tunaomba tu kwa nchi yetu ni kwamba nchi yetu inapitia extraordinary times, and what we are only asking the Kenyan people is to be patient with the process, because we know hiyo process ikiisha, the country we must remain calm. Whichever way hiyo maneno ikichukua, ile mimi ndaomba wananchi wetu wa Kenya is to remain calm na kuhakikisha kwamba nchi yetu imekaa kama kitu moja, kwa sababu maisha lazima iendelee. So mimi mwenyewe tu naomba kwamba whichever direction, whatever outcomes come out of Senate, let us remain calm, let us remain composed, let us remain united as one country.